ni muhimu sana kwa maendeleo hasa kwenye sekta zetu zote ikiwemo viwandani, masuala ya utalii, kwenye ujenzi wa miundombinu, sekta ya elimu, sekta ya afya, kilimo, uvuvi na ufugaji. Maeneo yote haya yanahitaji kutumia tehama katika kupata maendeleo makubwa zaidi. Naye waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amesema hipo haja ya kutumia tehama katika kuboresha utoaji wa elimu nchini. Kupitia mashindano haya leo kubwa ilikuwa ni kuwawezesha vijana wetu kuweza kutambua teknolojia ya kisasa, kwa sababu sote tunafahamu teknolojia inakuwa. Huawei inawasaidia vijana wa Tanzania kujiendeleza na kujenga ujuzi wao katika fani ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Juni mwaka jana, serikali ilizindua mfumo wa ukusanyaji wa mapato kwa kutumia mifumo ya kielektroniki ambao unatajwa kuongeza ufanisi katika ukusanyaji na udhibiti mianya ya upotevu wa fedha. Katika shindano hilo, wanafunzi bora watatu wamepata tunzo ya nafasi ya kushiriki mafunzo nchini Afrika Kusini, akiwemo Emmanuel Chaula kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Joachim Ngatunga Chuo Kikuu cha Dodoma na Yusuf Hamis Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Serikali kupitia Wizara ya Kilimo inatarajia kuanza kuzunguka mikoa 20 ambayo imeonekana kuathiriwa na sumu kuvu, ikiwa ni utekelezaji wa mradi ambao unalenga kupunguza tatizo la sumu kuvu katika mazao ya kilimo, ambapo kwa sasa imetajwa kuwa changamoto kubwa barani Afrika. Akizungumza jana jijini Dar es Salaam, mkurugenzi msaidizi kutoka idara ya usalama wa chakula Wizara ya Kilimo, Josephine Amoro, amesema mradi huo utafanikisha kupunguza kwa kiwango tatizo hilo ambalo limepelekea vifo vya baadhi ya wananchi katika mikoa ya Dodoma, ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata chakula ambacho ni salama. Kwa mfano, Wizara ya Kilimo tumekuwa na mradi ambao tunaanza huko kwenye mwaka huu wa fedha, ambao unahusu jinsi ya kuhakikisha kwamba swala la sumkuvu linatiliwa mkazo. Tunaanzia katika mikoa 20, mikoa 18 Tanzania bara na mikoa miwili Tanzania visiwani. Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya chakula na dawa TFDA Adam Fimbo amesema licha ya kuhakikisha usalama wa chakula kwa wananchi, mamlaka hiyo itaendelea kufanya kaguzi na kuondoa bidhaa za vyakula visivyo vya kigezo ili kulinda afya ya walaji. Tunaendelea tu kuelimisha umma kwa maana ya kuzingatia taratibu zinazopaswa kufuatwa katika kuhakikisha kwamba vyakula vinakaushwa kutoka mashambani, kaushwa vizuri kabla ya kukobolewa. Lengo ni kuhakikisha kuwe hamna unyevunyevu wote ule ambao unaweza kusababisha fungus kuota na kisha kuwa sumu kuvu na baadaye kuweza kutuathiri. Kwa lengo ni ile leo tunaendelea kuelimisha watu waendelee kuzingatia timu bora za ulimaji, za uvunaji, za kuweza kufungasha vyakula hivyo kwenye magunia na viroba ili vyakula vibaki kuwa salama. Siku ya leo bara la Afrika linaadhimisha siku ya usalama wa chakula na utapia mlo ambavyo vimekuwa vikilikabili bara hilo. Tanzania imetajwa kuwa miongoni mwa nchi 30 zenye kiwango kikubwa cha maambukizi ya kifua kikuu duniani, na kwamba kiwango hicho kinaweza kukua endapo jitihada za maksudi hazitachukuliwa, kwa kuwa ni miongoni mwa nchi ambazo mwamko wa watu wenye ugonjwa wa kifua kikuu kufika hospitalini ni mdogo. Akizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa huduma za kinga kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Leonard Subi, amewaomba Watanzania kujitokeza mapema kupima kifua kikuu pindi wanapohisi dalili za ugonjwa huo. Tanzania ni mojawapo ya nchi 30 yenye kiwango kikubwa cha ugonjwa wa kifua kikuu duniani. Ni mojawapo. Lakini Tanzania ni mojawapo ya nchi duniani ambazo ugunduzi wetu kwa wagonjwa wa kifua kikuu ambao kwenye jamii pia uko chini. Katika wagonjwa wa kifua kikuu wanaokadiriwa kuwepo Tanzania ni 44% tu ndio tunawagundua kuwepo kwenye matibabu. Aidha, Dr. Subi amebainisha kuwa serikali imekuwa ikitoa matibabu kwa wagonjwa kifua kikuu bure, lakini bado wagonjwa wengi hawana elimu ya kutosha kutambua mapema dalili za ugonjwa huo kwa wakati. Swala la ugunduzi wa wagonjwa wa kifua kikuu
linahitaji mkakati wa pamoja na madhubuti, na hususan ni kwa waganga wakuu wa mikoa na wilaya kuteke elimu. Tulielekeza ofisi ya Rais TAMISEMI ili waelekeze kila mkoa uweze kuwagundua wagonjwa wote wa kifua kikuu. Tulipanga lengo angalau inapofika 2020 tuongeze by 30%. Imeelezwa kuwa vifo vingi vya kina mama wajawazito na watoto katika wilaya ya Rorya mkoani Mara vimekuwa vikisababishwa na upungufu wa gari ya kubebea wagonjwa wa miundombinu mibovu katika wilaya hiyo. Kutokana na changamoto hiyo, Friends of Shirati wametoa gari la wagonjwa katika hospitali ya KMT Shirati ili kupunguza vifo vya kina mama wajawazito vinavyosababishwa na ukosefu wa usafiri. Mkuu wa wilaya ya Rorya Simon Chacha amepongeza kutolewa kwa gari hilo, huku akiutaka uongozi wa hospitali hiyo kulitumia katika matumizi yaliyoelekezwa. Kwa upande wao, wananchi mbali na kushukuru kwa msaada huo, wameiomba serikali kuangalia namna ya kuongeza magari katika wilaya hiyo kutokana na changamoto mbalimbali za huduma za afya hususan kwa kina mama wajawazito. Dime TV, burudani, michezo na habari, bila kusahau mafunzo. Nasi kuwa nasi.